Nani huyo? Ingia. Nani huyo? Hmm. Hey, bana hizi mizigo. Eh? Mtoto wangu. Najua mmeni miss, pia nyinyi. Mm. Oh, mkuu. Nimeamua nikuje niwatembelee. Mm. Najua ni pocket money imeisha. Na umepotelea wapi? Ni masomo na tushughuli. Mm. Na uko na bag mingi, kwa nimefukuzwa shule? Hii ni mzigo kidogo kidogo. Na ziko empty. Zingine nimekuja kuosha. Mm. Alafu unarudi shule lini? We? Kwani unamfukuza? Nyoks. Pana ni swali tu. Narudi leo jioni. Very good. Unakuja leo unarudi jioni? Ni vile niko na class 7. Jeri bana, kaa vizuri. Class gani hiyo inaanza saa 1 usiku? Hmm. Ni tuition. Kuna kuanga na tuition campus? Nimejua leo. Inakuanga ya top 5 kwa class. Oh, sungesema hivyo. First class lazima. Aya, karibu. Asanti. Ebu nipeleke kazi nachelewa. Eh, si nimechoka. Kazi gani? We? Wewe mambo ya kazi achia watu wa kazi. Aisi niko na kazi ya kusoma Revenge the Source. Kazi gani? Kazi ya kutafuta kazi. Nitakufinya. Ala. Nitakufinya. Najua vizuri sana nani ufinyana kwa hii nyumba. Ah, wacha wewe. Ah. Wewe ebu nipeleke kazi. Haya, twende. Acha nifikishe mama yenu nakuja. Wewe sana kuchangamka, nikuchangamka. Ala, yo shopi ni bambe. Jackpot. Hii bude hizo ma spices, hizo spices kidogo kidogo hivyo hivyo. Next. Manyanya, vitunguu, garlic, karoti. Bude yo cabbage nakwambia mess kibanda mnioni wiki sukuma. Ningine nahitaji bana gas. Gas na sawaje gas na vile imepanda beba hiyo kitu. Hadi gas. Hii viberiti niache kuwasha blunts na candle. Wewe inayo ni supermarket. Hii chakula watu walikuwa wananunulia nani na vile nakufa njaa huko campus bana. Yo bag wani ijai. Very fast. Next. Tu vyombo kwanza sufuria. Hii ni sufuria ugali, ya chapo. Ni ya kujaza tu nyumba ni situe maneiba. Next. Hiyo omo bana. Omo. Imaze pegs bana. Niache kuanika nguo na zipata kwa neiba. Pegs. Aya, very fast. Next. We, earth is hard. Ngoja kwanza nimesahau bucket, inaachia nani? Twende, next. Hadi calendar bana, nijue siku za events aniache kupitwa na cats bana. Next. By the way, dustbin, sina dustbin. Beba, next. We, yo clock bana, muhimu, nijue masaa za mtura. Iron box, lazima nipige luku isem. Maisha campus ni ngumu hivi. We, yo mattress, njeria limaliza yangu. Hadi wifi. We, nimechoka kununua mbizi za ngwati. Ngoja, we, sile balbi ya choi lilipuka. Beba kitu, twende, next. Suitcase ya kwenda Naivasha, ka school bag. Hiyo bag ni yangu. Nilikuwa nakoa. Very good, haya, next. Hebe bedsit yangu inanga stool, beba kitu bana. Hadi kiti sina, beba. Surely. TV ya Netflix. Hadi TV. Hey, wezi, nimechoka. Kuna kitu ingine nahitaji kweli hapa. Chani angalie. Hmm. Ingia hapa ndani. Babasha rudi. Wewe acha nianze safari ya kurudi campus. Ishia. Hiyo shopping imetosha. Acha tuende shule. Shit. Ala? Aya, kwani tumeibiwa? Tumeibiwa, tunahama, vitu ziko wapi? Nini inaendelea hapa? Ni Omondi. Omondi? Omondi amefanya nini? Amechukua shopping na vitu zingine alafu akaenda campus. Nilijua tu huyo mshenzi hajakuja kutusalimia. Omondi, Timon! Maisha ni ngumu.